Unaenda side mbaya, hata kwenda hiyo side. Ah, wewe na usikiaje? Kali sana hapa, tuko Rudhuria Avenue. Tuko live and clear manze, tukae niwaonyeshe vile tuko guys. Nikumbaya sana hapa tao tomboya, so ni kama kuna vikundi just yule huku ndani. Isoje venda api adia guys hivi sasa. Weka kamera kwa shingo. Hiyo kamera iko sawa. Weka kwa shingo jamaa aliniambia tu. Achana na yeye. Usikaribia hapo sana. Lazima usikaribia hapo sana.
Kwa hivyo na mahali pambaya kazi vitu. Kwa na mahali pambaya huu. Haa, wea, kwa hivyo. So guys, hivi ndiko CBD kuko. Huku ruzuri yame ni kumewaka moto. Watu wanaweka biashara. Bana, bana, jo. Dangari kuweka biashara zao zikuwa tight. Kwa sababu wezi wanakuja kuiba huku. Eh, unaona vile kuko. Watu wako very tight. Watu wako very tight. Sionyesha mtu meno. So, tuko live guys. Na mbili kwa hivyo kwenye Nairobi. Kuko Nairobi ni kubaya. Ni kubaya guys. Tao ni kubaya sana. Guys, hapo mina. Hilum, kulikuwa tunajaa magari sasa. Hakuna gari sasa hii. Hapa ni minao vizuri. Ah, si vizuri, sorry. Hapa ni Hilum guys. Piti, piti. Na uchunge polisi wakipigana hapa risasi na wewe. Hmm? Jamaa amezikwa kwa hali. Amezikwa? Eh. Amefukuzwa. Anabishana na hao. Anabishana na hao. Hapa ndio baba. Hapa ni ukaa lada. Tenbo hapa. Uko biashara si maandamano. Tunachukua mask hadi basi. Waje nifike nikuambie. Watu wakoje magoroba tu. Kwenda ni hivi. Tumetoka T-room sasa. Leo. Ya 5G bana. Ruguri, ruguri. Ah, yuko vitu mambo iko fiti. Kuna mzee mzarengo. Ndio huyu. Eh? Ah, mzae. Mambo. Uje uongee kidogo. Habari? Ukwaje? Ah, iko sawa tu lakini. Tunga wangetafuta njia ingine ya kusuluhisha. Waonane na president mwenyewe. Yeah. Ili waweza kusuluhisha. Maana ukijari, ukifanya kitu na uongei, hiyo ni kuonesha wewe ni mjinga. Yeah. Na president si mtu wa kuogopa kunegotiate. Yeah. Yes. So wewe unasema finance bill ipite ama ianguke? No, finance bill kwanza ianguke, tujadiliane mzuri. Lakini mzee nikikuangalia umevaa mavazi mengine ya Kenya. Wewe ni mzalendo shupavu wa Kenya. Yes. Eh. So unasema aje kuhusu maandamano ishe? No, mimi na ningesema kwanza mtumamishe muongee na president mwenyewe. Yes. Oh, so maandamano isimame waongee na president. Waongee na president mwenyewe maana hajakataa kuongea. Nasi tulisikia president alisema kutakuwa na makazi kwa vijana. Nyumba mtajengewa. No, nitawatawa kazi itapatikana kazi. President hajasema kazi hakuna. Kazi ni mingi. Ni mingi? Kazi ni mingi. Wafanyi kazi ndiyo kidogo. Yes. Yeah. So sahi wewe, unauza ama umeenda maandamano? Ah, mimi nauza. Mimi niko kazini. Niko kazini kama kawaida. Uko kazini kama kawaida? Kama kawaida. Na hii maandamano yalibu kazi mzee? Ayaribu, unauza wa mia.
Mia niuzie poa. Ndio hiyo. Sina faida. Niuzie pesa. Ah sina. Lakini lete. Maana hata wewe ni mteredo, lete hiyo yako. Nikutumie kwa simu. Ah bana mimi sina simu. Unataka cash? Ndio simu.